Ah, bisha sasa. Bisha bwana. Bisha pia utaki. Na wewe siko mbele siko. Bisha ni gani wewe? Bisha bwana. Zombo. Zombo. Yuko kweli? Sasa tumekuja soda alafu unaniuliza mimi tena. Sasa nataka nimuulize nani wewe? Bisha bwana. Ah, wewe Zombo. Patemaje? Nipe, mmempata? Tumemkosa mzee. Mmemkosa? Tumemkosa mzee. Mmemtafuta wapi na wapi? Tumeenda kule Minazini. Na kule bondeni pia tumemkosa mzee. Na kule kwenye mikanju umeenda kule chini? Hapana mzee. Hamkwenda? Ndio. Mnaleta uzembe sasa. Nimewapa dhahabu zangu alafu mnaanza kuleta uzembe. Nendeni mkamtafute. Muende mara moja. Anaonekana amepita na njia hii. Inaonekana amerudi. Hebu turudi nyumbani kwa turudi na zombi mwangalie chini mtoni. Tumwangalie chini mtoni. Tumwangalie pengine amepita hivi. Tumwangalie chini mtoni. Nashukuru shemeji. Haya mtokako jamani kwema? Ah kwema shemeji, hofu na hapa. Tunashukuru Mungu pia sisi hapa tuendelea salama. Shukuru. Karibuni sana. Asante shemeji. Jisikieni huru. Asante. Mama tushampata? Ndio, mama yuko ndani, yuko na kazi kidogo. Okay. Yeah. Basi waze tutie shemeji. Sawa, haina shida. Mama. Na mwanangu. Shemeji amekuja ya kuita. Shikamo. Marahaba. Aya, hamjambo. Nashukuru sana. Habari za mtoko wako? Kwema tu hofu na hapa. Salama mwanangu, karibuni. Asante. Sisi mama, ndio tumetumwa na mzee. Mzee hapa? Kisha tumwone mzee. Sijui yupo ndani. Mzee hayuko, ameenda shambani kuangalia tano lake. Sasa basi mama, ndio tumpewa zawadi, tumletie mzee. Na mzee. Sasa madamu tumemkosa, tutamchukulia zawadi zake umpatie. Kisha kile tuambia sisi jioni tarudi. Humbuzi ni wetu? Ndiyo. Humbuzi mnaona hivi? Ndiyo mama. Ni sawa baba. Gabi! Mama! Njoo chukua humbuzi mwanangu mfunge huko. Ni sawa mwanangu, utakuja kumwelezea mmekuwa hapa. Haa, sante mama. Haa. Haa, shemeji! Naamu. Haba si garudi? Mbona haraka hiko shemeji? Haa, na shuri kidogo shemeji huko. Ah sawa shemeji. Haya. Ah safari njema. Haya ndo salama. Haya. Gabi. Mama. Nakwambia mwanangu, hii mbuzi imenona, waionaje wewe hii mbuzi? Ah hii mbuzi ni kubwa mpaka baba akija kiiona tunataka tayari tuichinje. Tena mbuzi mnono kabisa. Fanya hivi mwanangu. Mwanangu Tausi anang'ang'ania kuolewa na Kibo. Lakini mimi sitaki mwanangu aolewe na Kibo. Mko wangu mimi ni kiroboto.
Hata mimi mama sijafurahia kabisa kibo. Mwanangu lazima aolewe na kiroboto. E, mimi sijafurahia pia kibo amoe tausi. Maanake yule uko wao ni wa maskini yule atatuabii atataibisha. Niache mbuzi mzuri wa kunona hivi. Mimi sitakubali kabisa mbuzi mnono hivi ni mwache. Hata baba akija wewe ndio msisizie jua hilo swala. Pia mimi nitakuwa sako kwa bako na nyinyi pamoja. Nyama zote hizi lazima nitarishe malimao mwanangu. Sawa baba. Anaendelea na kazi zangu hapa. Vipi ni kuweka dafu moja? Ndio mwanangu namalizia. Ah, fanya haraka basi uko tumbo la dai. Haya baba. Ah. Nakwinya embia ofumbe ngoma nakwinya embia ofumbe ngoma kala kutaki nambira poa embia o mbavi kuna mpango boroka nakwinya embia ofumbe ngoma nakwinya embia ofumbe ngoma kala kutaki nambira poa embia o mbavi kuna mpango boroka nakwinya embia ofumbe ngoma nakwinya. Ulikoni peke yako huko mtoni dadangu. Tena walia pili. Na makubwa. Makubwa? Makubwa hayo yapi? Kibo. Kibo amefanya nini? Sio mjua kiroboto wewe. Sasa kiroboto mara kibo mbona sikuelewi? Hivi ninavyokuambia. Sijui kibo yuko wapi. Sijui kwa alikuwa amekufa. Wala amefanya nini? Usilie basi. Isitoshe watafuta na wazazi wangu ili aweze kuuawa. Wasemaje? Kibo ndivyo ilivyo pili. Yaani amefikia hapo. Sasa sijui nifanyeje rafiki yangu. Usijali dadangu. Hiyo ni mitihani tu ya maisha. Kama wewe kweli wampenda kibo, basi ng'ang'ana. Nina imani kibo ataonekana na nina imani kibo atakuoa dadangu, jipe moyo. Lakini pili, tatizo si mimi, tatizo ni kibo. Tausi, mko wapi Tausi? Tausi mko wapi? Kibo, nilikuwa nakutafuta. Wameniumiza mguu Tausi. Usijali kibo. Niko pamoja na wewe. Na niko tayari kupambana kwa ajili yako kibo. Wala shemeji yangu. Yote ni maisha, ni mitihani ya dunia. Pole. Mungu atakupa sana. Ila sikutoki niko msituni. Wala nini kwa mstoni shemegi basi. Matunda tu. Pole shemegi. Sijakula. Na siku tatu kibo. Kuma jirani dada penzi la uwa. Mbavi na sonone kamja o penzi la uwa. Kibo. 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 Wacho zika. Baba. Naam. Nasikia asubuhi umekuja ukanikosa.
lakini nilikuwa nimeenda shambani ndio kuangalia tanu yangu kule. Okay. Wajua sisi kazi zetu ni hizo hizo. Okay. Lakini nikapata mama anambia umeleta zawadi nzuri sana. Ndiyo. Na nimeiona mimi mwenyewe. Kwa kweli mnyama umeendelea amenona sana. Ndiyo. Inaonekana mna ufugi mzuri. Yafuga ng'ombe, mbuzi, kuku, mabata mpaka na farasi mzee. Inaonekana babako ni mfugi sana. Naam. Basi baba hapo kwa farasi mwanzo huu ndo amenipendeza zaidi huyu mshemeji. Niacheni twende huku. Niacheni bana. Jinga, unatuangaisha kama nini? Niacheni bana. Ah, ndio huyu mmempata. Ah, mleteni hapa. Mleteni. Aya. Wewe ndo msumbua sana dadangu kule. Ndio huyu ameletwa. Ndio huyu baba. Huyu ndiye anayesumbua binti yangu. Wacha nikamfunge baba, wacha nikamfunge. Namuona. Namuona ni huyu. Anayesumbua ni huyu. Nikamfunge baba huyu. Ah, usimfunge, mwache. Mimi amenisinya sana. Mwache, mimi nitampa adhabu ya kuona vile mwenzake akioa. Nataka aone nikimpa bibi mbele yake mwenzake. Nataka bibi za watoto wa watu na hamna kitu. Mama. Ah. Nini tena mwanangu? Una nini wewe? Una nini? Mama. Una nini mwanangu? Kwani mimi mnanilazimisha msimpenda? Mwanangu sikiroboto ashape ana tayari mahali. Mama hata kama. Sikia dada. Sikiroboto mama. Mama ongea na baba siku nikubalia. Siwezi kukubali. Utakwenda kwa kiroboto. Sikia malengo yake mke wangu. Yeye pia ni binadamu. Mama, inapasa mimi nisamee na nitawasamee nyote. Hamna wasiwasi mbaki kwa hili. Kwa hiyo mahari yako hutadai. Hamna wasiwasi. Wala msiwe wao ndio shida. Kama umekubali kwa roho moja sawa shemeji. Mtu mbaya sana. Lakini dada umetuibisha sana. Mimi umetuibisha sana. Na nipe mahari huyu. Halafu wewe sasa wende uzunguke huko tuletee watoto wasiokuwa na baba mmoja hapa. Hiyo tabia uache hiyo. Umwambie kweli mwanao huyo. Sio kubali hili na sisi tushachukua mahari ya wenyewe hapa. Ah, tuwaacheni. Ukiamini basi waamini kabisa. Tuwaacheni tuende wakaanze meshao mazuri. Ndugu majirani dada penzi la uwa. Ndugu majirani dada penzi la uwa. Mbavi nasononeka dada penzi la uwa. Ndugu majirani dada penzi la uwa. Ndugu majirani dada penzi la uwa. Nasononeka miao penzi la uwa. Ndugu majirani dada penzi la uwa. Guma jirani dada penzi la uwa. Bavi nasononeka dada penzi la uwa. Ndugu majirani dada penzi la uwa. Bavi nasononeka miao penzi la uwa. Ndugu majirani dada penzi la uwa. Bavi nasononeka miao penzi la uwa. Ndugu majirani dada penzi la uwa. Ndugu majirani dada penzi la uwa. Nasononeka miao penzi la uwa. Ndugu majirani dada penzi la uwa. Ndugu majirani dada penzi la uwa. Mbavi nasononeka miao penzi la uwa. Ndugu majirani dada penzi la uwa.